hii rizi ulipewa na nani? Ebu ilete. Hii ulipewa na nani? Hii rizi. Ni mganga. Mm. Alikuambia ni ya nini? Ni ya kukalabu nipadia ni kale kawaza mtu mbae. Hey, na mbona naona watu wakiingia kwako? Huyo mganga ndo anakuja akiingia kwako. Hiyo angushi hapa katika jina la Yesu. Naiteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Kila irizi ambazo zimetumwa kwako, hii irizi ninaichoma. Ninaichoma katika jina la Yesu. Ninaichoma katika jina la Yesu. Iteketee. Hii rizi ninaichoma katika jina la Yesu. Mapepo na majini wote ambao waliwekwa kukuzungusha, wote wanaokujia usiku kukuzuilia wewe kupata pesa, nimeichoma katika jina la Yesu. Hakuna silaha tena itakayofanya kazi juu yako. Jesus mighty. Hii rizi walikupatia rizi. Hii rizi inazuilia watoto wako. Imeshika watoto wako nyota zao zote. Nisikia, imeshika nyota za watoto wako, imeshika mafanikio yako, imeshika kuendelea kwako. Hii rizi ni kitu ambacho kimewekwa, ni kama mauti kwako, imewekwa kuua kila kitu. Hii rizi ni hivi, imechanganywa na kucha zako. Kuna kucha zako, kuna nywele zako pale ndani ya rizi, na kuna mchanga wa kaburi. Mchanga uko pale ndani. Sasa wewe unatumiaje na mchanga wa kaburi? Utafanikiwa vipi? Utafanikiwa kweli? Maiti unatembea na yeye katika jina la Yesu, tumeangusha. Mama nataka uokoke. Ni wakati wako. Uko tayari kuokoka? Unateseka. Uko tayari kuokoka? Inua mikono yako juu. Funga macho. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Ninakupenda. Leo ninatoka kwa ushirikina. Kuanzia leo ninatoka kwa ushirikina. Sema ewe Kristo, mwana wa Mungu, niokoe. Leo ninakiri ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Na leo napeana maisha yangu kwako. Natoka kwa ushirikina. Natoka kwa uganga na uchawi. Natoka kwa mairizi na matunguri. Ninatoka kwa mafingo. Kuanzia sasa, Yesu Kristo, niokoe, niponye na unitendee. Wewe ni Mungu. Nimeamini ya kwamba ni wewe peke yake unaweza kuniokoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaachilia neema yako na nguvu zako juu ya huyu mama katika jina la Yesu. Ninamuondoa na kumtoa kutoka kwa mashimo ya kichawi. Ninakutoa kutoka kwa matungure na kutoa kutoka kwa mairizi. Chochote kile kilichopandwa katika maisha yako nimekivunja na kukiondoa. Katika jina la Yesu naondoa umaskini. Naondoa taabu, ndoto za kutisha. Kuanzia sasa hautachukuliwa tena kichawi. Nimeweka alama ya Mungu juu ya maisha yako. Kuanzia sasa baraka ziwe juu ya nyumba yako, juu ya familia yako na juu ya watoto wako. Ile madhabahu ambayo imewekwa juu yako, ambayo ndiyo hirizi ambayo walikuwekea shingoni, nimeivunja, haina mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza kwa damu ya mwana kondoo, uko huru. In Jesus mighty name. Amen.